Najua ya kwamba imekuwa miezi sita ya hali ngumu, sio? Yes, sir. Sasa nitawapanga kiasi. Najua inasema so nitawapangia, nimekubaliana na commandant wenu ya kwamba hapa lazima kuwe na party. Ndio. Na nimemwambia commandant nitamwacha na alafu party iendelee. Lakini kwa hiyo party simtakuwa na nidhamu jameni. Yes, sir. Msipitishe kiasi. Si ndio? Yes, sir. Tumekubali mambo ya madawa, hapana. Mambo ya ulevi, hapana. Mambo mengine, hapana. Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Good people, I love you very much and I wish you well. Yes, sir. Asanteni sana.